Uyu dada, uyu mbona kama namkumbuka jamani. Uyu. Namkumbuka kama kutokea miaka ya 2000 na kama sio 6 7 8 jamani. Alikuwaga na mapepo ya hatari. Alafu baadaye akaondoka, akatoweka kabisa. Leo ndo namuona. Eh? Ndio namkumbuka, nimemkumbuka kabisa. Yaani nimehakikisha kabisa. Nimemkumbuka kabisa kabisa. Ni yeye? Na wewe umemkumbuka eh? Nimemkumbuka, aliletoga na kaka mmoja mahali hapa. Yes. Kwa nia ya kuja kufunguliwa, lakini aking'ang'ania kuja huko ile kaka tena akamrudisha nyuma. Kwa hiyo hapa nyuma nyuma tena alikuja kwenye ibada zile za Jumanne na Alhamisi. Ndio alianza kuja. Nguvu za giza zilikuwa hazitaki aweze kufikia mafanikio, kwanza ya kifamilia, pili kimaendeleo. Nakumbuka nilipomuona mwaka ile niling'arisha nyota yake kabisa, alikuwa afanikiwe sana sana sana. Lakini alikuja akatoweka. Hebu sogea karibu. Sogea karibu. Jina lako, hebu kumbusha jina lako. Gladi. Gladi. Sio hivyo? Nimesikia hivyo. Okay, sawa. Sawa sawa. Sasa nikikuangalia stage ambayo umefikia, naona nguvu za giza zimeweka ngome fulani ndani yako. Ngome fulani kwa muda sasa, maana mimi hajakwepo jamaa miaka. Sasa nguvu za giza zimepata nguvu sana, zimekaa ndani yako kwa muda wote huu. Sasa leo mtaanza hatua ya kwanza ya ufungulivu. Hii ni safari ya ufungulivu wa maisha yako. Kwa hiyo kuanzia leo nataka kuzitoesha nguvu za giza ndani yako na zisiwe na makao tena ndani yako. Ndio. Na huyu aweze kuwa huru kuanzia hapa. Haya, sogeza karibu mwili. Haya. Kwanza nguvu za giza ambazo zinakaa kwenye kizazi. Zinakaa kwenye kizazi. Wewe. Kwenye moyo hapa, maeneo hapa. Wewe. Kwenye akili, sehemu hizi. Sehemu hizi. Nyanyue kichwa, sehemu hizi. Nani? Yes. Yes. Nani amemleta? Yeah. Hapo panajulikana. Sio swali la kuuliza. Haya. Kwa mlienda kule mkaanza kumchezea, eh? Kijana mmoja mkaanza kumchezea hiyo kijana. Mimi najua yote hayo, si wa kunieleza historia. Mimi nikiamua tu nawafuatilia tu, nakuja mpaka mlipo, nafika, naona mnavyofanya vitu eh, alafu naondoka zangu eh. Kwa hiyo mimi najua kila kitu. Yani huyo ametumiwa kama vile chuma ulete, ametumiwa kama chuma ulete kwa njia ya mapenzi. Yes, kwa njia ya mapenzi. Huo ni mkono tu nimegusa kidogo bega, mnyanyueni. Umesikika kama vile bomu. Na sasa nataka niwakumbushe ya kuwa mimi ni Joe Devi. Na mmefika kwenye madhabahu ya Joe Devi. Na hapa ndio mwisho wenu. Hii ndio road block, mwisho. Haya, kwa heri. Moja, mbili, tatu. Haleluya. Sifa na utukufu kwa Yesu. Amen. Keti sasa, niendelee. Binti yangu nyanyuka. Binti yangu nyanyuka. Nyanyuka. Miaka mingi sana. Eh? Miaka mingi. Ulipotea, njoo. Ulipotea miaka mingi. Kwa nini ulikanikimbia? Eh? Kwani wakanikimbia? Wakati ule la wimbi, wimbi kubwa la wadada wa mjini mjini. Eh? Na huko akimbia. Kumbe wewe una nguvu za giza zinakuwinda. Eh? Sio kila anayekimbia na wewe ukimbie naye. Huenda wewe ndio umefika hospitali sahihi. Oh. Jamaa. Wewe umefika mahali sahihi. Tulia, ubaki, ufunguke maisha yako. Sasa ona, miaka yote unatumia huu mwili, sio wako.
tangu wakati ule huu mwili sio wako na kuna shida kwenye mwili tayari kuna kitu ambacho kimeingia ndani ya mwili na kiona sasa mimi nataka kutamkia kuanzia leo utakaso na uponyaji mkamilifu nyanyueni sasa niongee tamko mtoe tamko hili tamko nalotoa ni kama muhuri wa moto mradi yeye akitii yani huyu akitii hili tamko nalosema ni muhuri wa moto litafanya kazi kwamba kuanzia leo umepandwa hapa utaendelea kuhudhuria hapa ili utakasike na upone huu mwili kabisa sasa natamka uponyaji kwenye huu mwili yes mwache tu hapa ni kazi nzuri inafanyika mpe Yesu makofi haleluya Kimia, nimesema kimia, kimia, kimia. Nimesema kimia. Niangalia, niangalia. Ninyi, nawafahamu, nawafahamu. Ninyi mnamtesa huyu, hamna mamlaka ya kumtesa. Haya, namfungua kuanzia sasa. Free. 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 Huru kabisa. Kijana nyanyuka. Nyanyuka kijana. Nyanyuka. Nipe mkono wako wa kushoto. Najua umeteseka sana. Nipe mkono wako. Free. Pokea uponyaji. Umekuja na nani? Umekuja na nani? Umekuja mwenyewe. Umekuja mwenyewe. Nimekuja mwenyewe. Ndio. Sawa. Nataka nikate kamba ambazo naona zimefungwa kwenye mwili wako kila sehemu. Nyanyueni tena. Nataka nikate kamba. Huyu kijana amefungwa kamba kila sehemu. Yaani kila mahali amefungwa fungwa kamba nyingi kila kona. Yaani hawezi hata kusogeza mguu kuanzia katika ulimwengu wa roho. Na zikata kata zote. Kuanzia hapa. Nyanyueni tena mara moja nikamilishe. Kuanzia tarehe ya leo. Na zikatakata hizi kamba na kukutamkia kuwa huru hakuna tena kuonewa kwa jinsi ulivyoonewa na katakata free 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 mwache hapo chini mwache hapo hapo kwanza kuna kitu kinaendelea kufanyika nataka niwaeleze historia ya kitu ambacho nimekiona ndani yake katika ulimwengu wa roho palifanyika kikao kwao hasa mababu waliokuwa wanafariki kwamba tutahitaji tuwe na mtu ambaye atabaki kwetu ili awe anatunza mizimu ya familia. Kwa hiyo tutamfunga funga kamba alafu atateremshwa kama mtu ateremshwa shimoni kuzimu kwa ajili ya kuwa kama mtu yani aliyetolewa chakula cha mizimu na anayetunza mizimu. Yaani kwa ajili ya kutunza chakula kwa ajili cha mizimu kwa ajili ya kutunza mizimu. Kuna watu ambao wanakuwa namna hiyo. Lakini Mungu ameniita kuwafungua. Mungu ameniita kuwaweka huru.
Thank you, Jesus. Kwa kitu ambacho nilifanya ni kwamba nimemfungua kutoka katika zile kamba asiwe chakula cha kutunzia mizimu.